na mwibare nyo sebo mwibare nyo nyebo. Nchi, kwa masikitiko makubwa na wajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzee na jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme. It is the final channel being there, no? Ingo nakulwalero maulire ganaku getandise nago ago mukuru president, former president of Tanzania, Magufuli yafude echiro icho nako olukesezo lwalero zagenzo bela sawa lozanga tano ngabamo bisenti afude. Vice president Samia Suluhu Hassan ye yafude yo nalangirira mbotongole nti president yabadde afude ne yenga yafude ekirwadde ekyekwasa ku mutima okusinzira ku maulide. Wadenga State TV yavudeyo netegeze tino president alina okuba yafude ekibadde ekyekuusa ku mutima amawulire gaze gatambula okuva weeks bbiri kati nga babuuza Magufuli aliwa, waliwo ebintu byabadde tamisinga ng'ogenda mu church buli Sunday abatanzania abadde basobola okulaba president waabwe ng'abeera mu church kati gwe ali ku final channel osobola okubuuza obw'omulaba ddi naye buli Sunday abatanzania bwe babadde bamulaba. So we are missing akusande ne bamanya nti waliwo ekizibu ye weeks bbiri badandikoleta maulire like afunye senyigo mukambwe alabika ki jukira president Magufuli ye yali yagana ebintu bya senyigo mukambwe ngire Tanzania teriyo SOPs teriyo bya mask teriyo mpira bakuba ebivulu bakuba era abayimbi abanayuganda mwabalabanga bangi baba kwatanganga bagenze Tanzania okuba endongo omumali babafana mwali batata samu mwali ba Henry Mwanje abenja ulo nga bagenda e Tanzania ne bakuba ku ndongo nga no tuli mu lockdown. President Magufuli yafuka president mu 2015 ekisanja kye kisoka ne kibanga chagwako 2020 tugenda okuyingira 2021 nga atandise ekisanja ekyokubiri tachifuzeko wadde mwaka naberanga abambi bwati avude mbulambu enseno. Magufuli kisinzira gwe bw'omulaba. Abamu bamuyita dictator, abamu bamuyita freedom fighter, abamu bamuyita hero. Yoyo president Magufuli. Okusinzira ku bazungu bo bayinza okugamba nti ono abadde yanga dictator. Dictator atandikiriza. Amanyi bagamba obuyinza bwa dictator nabwo buyinza obutajirawo naye ne bukula bukuzi mpola. Nga kigambibwa nti abadde n'omukono ogwekyuma ku media ababa amawulire abadde n'omukono ogwekyuma ku opinions ezidifaringa ne government zebetaddewo naye nga yeke nyini ye yavayo n'agamba nti democracy should have a limit, democracy comes with responsibility. So gw'obolooza nti democracy ogenda mutambuzanga bw'oyagala ewa Magufuli obadde tosobola kubeerayo. Akalulu akawedde emboko yavugira ddala n'opposition leader waayo n'amasasi ne gavuga omusajja ono nga y'omu ku abo abasoose okuvaayo wiiki ewedde n'ategeeza nti Magufuli mu butuufu yafa era waliwo abantu be baakwata olw'okusaasaanya amawulire ago. Naye nga bw'omanya ebyensi president tayinza kufa leero ne bamubikirawo wayitawo kakabanga otegeka ensi okutegeka gavumenti okufollowing up leadership yonna n'ogitegeka. So kiteeberezebwa ti Magufuli ayinza okuba yafanga wiiki emu emabega. Nacho kisobokera ddala wadde balangiridde lunaku lwajjo vice president ono bwe yalangiridde. Vice president agenda kubeera omukyala asobola okubeera nga ye mukyala asoose okubeera president mu East Africa oluvannyuma lw'okubeera nti omukyala ono Samia Suluhu Hassan yafuuka first
female vice president wa Tanzania. Yukira Uganda yensi ya soko kubaya ne vice president omuchara mu Afrika. Ngoyo yali Dr. Speciosa Wandera Kazibwe. Na ye Tanzania owayo ya mufuna mu 2015. Omuchara ono arabika atambulirako omukisa gw'obukulembeze. Okuva olwo ye ya soko kubaya first female vice president of Tanzania. Kadada mu 2021 okusinzira ku mateeka agafuga Tanzania. Kiraga nti omuchara ono asobola okubeera singa bagoberera amateeka. Kitusuubira nti Tanzania baddegezezaako okugoberera amateeka. Asobola okubeera first female president of East Africa. Nawo nno abayeegase ku bakyala ab'amaanyi nga ba Angela Merkel, waliwo omukyala ono wa Croatia, abakyala abafuze ku nsi ajja kubeera ng'ayingidde mu listi eyo. Waliwo n'owa Africa yali ani? Sierra Leone yali ani? Waliwo omukyala awo yafuga ku nsi nga mukyala. Omukyala ono naye alina emyaka 61 nga Magufuli yafudde najo. Omukyala ono yabeera nga because Tanzania vice president abava Zanzibar nga tali ku mainland. Kati omukyala ono yabeera nga president wa Zanzibar oba governor waayo, so wajja eno n'afuuka vice wa president abeera ku mainland. So omukyala ono ndowooza kankuwe ku moments Magufuli nono omukyala tuongereo okutegeera obulamu bwa Magufuli obutonotono nono omukyala. It is the final channel. Ndugu wa Tanzania wenzangu, habari za muda huu. Nimelazimika kuzungumza na ninyi muda huu ili kueleza swala moja muhimu linalokabili nchi yetu na dunia nzima kwa sasa kwa ujumla. Kama nyote mnavyofahamu, kwa takriban miezi mitatu sasa dunia imeingia kwenye taharuki kubwa kufuatia kuibuka kwa ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na kirusi aina ya corona, yani COVID-19. Ugonjwa huu umesababisha athari mbalimbali hususan kwenye nyanja za afya na uchumi. Kiafya, kwa mujibu wa takwimu za leo, ugonjwa huu tayari umewapata watu zaidi ya 260,000 kwenye nchi zaidi ya 160 duniani, ambapo mpaka sasa takriban watu 11,000 wamepoteza maisha. Kiuchumi, ugonjwa huu umeziathiri zaidi sekta ya biashara, uzalishaji, usafiri wa anga pamoja na utalii. Awali shirika la afya duniani, yani World Health Organization WHO, lilitangaza ugonjwa huu kuwa dharura ya kimataifa, yani global health emergency. Hata hivyo, kutokana na kasi ya kusambaa kwake tarehe 11 Machi 2020, WHO iliutangaza ugonjwa huu kuwa janga la kimataifa, yani global health pandemic. Ndugu wa Tanzania, kufuatia kuibuka kwa ugonjwa huu, serikali ilianza kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia usiingie nchini na pia kujipanga kukabiliana nao au kuzuia usisambae endapo ungeingia. Wizara yetu ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto ilianza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna ya kujihadhari na kujikinga na ugonjwa huu kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Nitumie fursa hii kuishukuru wizara, lakini pia kuvishukuru vyombo vya habari pamoja na watu mbalimbali walioshirikiana na serikali kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huu. Sambamba na kutoa elimu, serikali ilitoa mafunzo ya kuandaa madaktari na wauguzi ili kukabiliana na ugonjwa huu. Aidha, tulichukua hatua za kuimarisha maeneo yetu
ya mipaka pamoja na maeneo ya kuingia nchini hususani katika viwanja vyetu vya ndege vya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Zanzibar pamoja na Mwanza, ambapo tumepeleka wataalamu pamoja na vifaa vya kupimia wasafiri wanaoingia nchini. Vile vile tumetenga maeneo ya kuhifadhi wagonjwa watakaobainika kuambukizwa ugonjwa huo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa corona. Kati yao 1 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa zimebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa pati nzuri, wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hatujapata kifo chochote kinachotokana na corona. Vipimo vya leo vyote vilivyochukuliwa, hakuna aliyekutwa na maambukizi. Kwa maana nyingine, vipimo vya leo vyote vya watu 20 vyote vilikuwa negative. Hata mgonjwa wetu wa kwanza kupatikana na ugonjwa huu kule Arusha naye ameonyesha negative. Napenda niwashukuru na kuwapongeza madaktari pamoja na wauguzi wetu ambao wanaendelea kujitoa kuwachunguza na kuwahudumia wagonjwa wetu. Ndugu wa Tanzania, kufuatia kuingia kwa ugonjwa huo hapa nchini, serikali imeendelea kutoa maelekezo mbalimbali ya kukabiliana na ugonjwa huo. Kwanza, kama mtakavyokumbuka, nilitangaza kuzuia shughuli za ukimbizaji mwenge wa uhuru mwaka huu na kuelekeza fedha zilizokuwa zimetengwa kwa shughuli hiyo, takriban shilingi bilioni 1, zipelekwe Wizara ya Afya ili zikaongeze jitihada za kusaidia kukabiliana na ugonjwa wa corona. Aidha, tarehe 17 Machi na tarehe 18 Machi 2020, kwa nyakati tofauti kupitia kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, serikali ilitoa matamko yenye maelekezo ya kuimarisha hatua na kukabiliana na ugonjwa huo. Maelekezo hayo yalihusu uamuzi wa serikali wa kuzifunga shule zote za awali, msingi pamoja na sekondari kwa kipindi cha mwezi mmoja, yani siku 30. Tumefunga pia vyuo vyote vya elimu ya juu na kati kwa mwezi mmoja. Sambamba na hayo, serikali imesitisha mikusanyiko yake ya ndani na ya nje isiyo ya lazima, ikiwemo mikutano, semina, washa, matamasha ya muziki na shughuli nyingine za kijamii. Vile vile tumezuia michezo yote inayohusisha watu wengi kwa kipindi cha mwezi mmoja, ikiwemo ligi na mashindano mbalimbali. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kwa lengo la kuimarisha zaidi mikakati yetu ya kukabiliana na ugonjwa huu, napenda nitumie fursa hii kutangaza hatua nyingine ambazo serikali imeamua kuzichukua kama ifuatavyo. Kwanza, tumeamua kuimarisha kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ugonjwa huu ambayo sasa itakuwa chini ya Waziri Mkuu akisaidiwa na Waziri wa Afya. Wajumbe wengine watachaguliwa na Waziri Mkuu kulingana na umuhimu wao. Pili, kuanzia kesho tarehe 23 Machi 2020, wasafiri wote watakaoingia nchini kutoka kwenye mataifa yaliyoathirika zaidi na ugonjwa huu watalazimika kufikia sehemu ya kujitenga, yani self isolation, na kukaa huko kwa siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Maelezo haya yatawahusu pia Watanzania wanaotoka kwenye nchi hizo ambao walikwenda kwa shughuli mbalimbali. Tatu, naelekeza Wizara ya Afya pamoja na mamlaka nyingine husika kuhakikisha maabara yetu ya taifa inaimarishwa kwa kupatiwa vifaa vya kisasa vya uchunguzi. Aidha, naagiza
maeneo yote ya vituo vinavyotumiwa na watu kuingia nchini yapelekewe vifaa vya ukaguzi na pia kujikinga kwa ajili ya watumishi. Katika hilo na vihimiza pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama navyo kuimarisha ulinzi wa mipaka yetu yote ili kuzuia watu kuingia nchini kiholela bila kufanyiwa uchunguzi. Nne, serikali kuanzia sasa imesitisha kutoa vibali vya kusafiri kwa watumishi kwenda kwenye nchi zilizoathirika na ugonjwa wa corona. Eza tunawasihi na kuwashauri wananchi ambao hawana shughuli za lazima sana za kutembelea nchi hizo pamoja na maeneo mengine ya kiwemo ya ndani ya nchi kuahirisha safari zao kwa sasa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, sambamba na hatua hizo, napenda kutumia fursa hii kurudia wito wangu kwa Watanzania kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huu. Wataalamu wetu tayari wametueleza kuwa virusi vya corona huambukizwa endapo mtu mwenye navyo atapiga chafya au kukohoa na majimaji yake kuingia kwa mtu mwingine kupitia mdomo, pua ama macho. Aidha, mtu anaweza kuambukizwa virusi hivyo endapo atashikana mikono na mtu mwenye maambukizi au kushika mahali penye maambukizi kama vile meza, vitasa, simu na kadhalika, na kisha kujishika kwenye pua, mdomo na macho. Kwa sababu hiyo, nawasihi sana Watanzania wenzangu kuachana na tabia ya kushikana mikono au kushika mdomo, pua na macho. Aidha, nawahimiza kujitahidi kunawa mikono yetu kwa sabuni na maji yanayotiririka mara kwa mara ili kujikinga na ugonjwa huu. Hali kadhalika, nawasihi Watanzania wenzangu kujiepusha na mikusanyiko ya watu wengi isiyo ya lazima. Hata hivyo, natambua kuwa kwenye baadhi ya maeneo huenda mikusanyiko isiepukike, ikiwemo kwenye hospitali, masoko, maduka, stendi, kambi, misikitini, makanisani na kwenye vyombo vya usafiri wa umma. Natoa wito kwa wahusika wanaosimamia maeneo hayo kuhakikisha wanachukua tahadhari zote muhimu ili maeneo hayo yasiwe chanzo cha kuenea kwa ugonjwa huu. Aidha, nawasihi wananchi watakao kwenda katika maeneo hayo au kutumia vyombo vya usafiri wa umma na wenyewe kuchukua tahadhari kama inavyoshauriwa na wataalamu. Nitumie fursa hii pia kuwasihi Watanzania kuacha kufanya utani au mzaha, na pia kujiepusha na tabia ya kutoa taarifa za uzushi na upotoshaji ambazo zinaweza kusababisha taharuki kwenye jamii. Watu watakaobainika wakifanya mzaha, hatua zichukuliwe dhidi yao. Taarifa zote muhimu kuhusu ugonjwa huu zitatolewa na serikali kupitia waziri mkuu, waziri wa afya na msemaji mkuu wa serikali, si vinginevyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ni wazi kuwa ugonjwa huu umeleta taharuki hapa nchini na duniani kwa ujumla. Hata hivyo, napenda nitumie fursa hii kuwatoa hofu wa Tanzania wenzangu dhidi ya ugonjwa huu. Hofu zingine tunazitengeneza sisi wenyewe bila sababu. Na wasi wa Tanzania, tuepuke hofu zisizo na msingi. Binafsi naamini kwa jinsi tulivyojipanga, na endapo kila Mtanzania atazingatia maelekezo yaliyotolewa na wataalamu, nchi yetu itaweza kushinda ugonjwa huu kama ambavyo tumewahi kushinda maadui wengine ambao walijaribu kutaka kuidhuru nchi yetu. Jambo la msingi kwetu ni kuendelea kushikamana kama taifa. Na katika hilo, napenda niseme kuwa pamoja na kuibuka kwa ugonjwa huu, na wahimiza Watanzania wenzangu tuendelee kuchapa kazi. Tuchape kazi kwa bidii ili kuijenga nchi yetu. Ugonjwa huu kamwe usiwe sababu ama kigezo cha kuacha kufanya kazi. Badala yake, utupe hamasa zaidi ya kuchapa kazi kwa bidii. Kama mnavyojionea wenyewe, tangu ugonjwa huu uanze, kila nchi imekuwa ikichukua tahadhari yake wenyewe.
Hii inatufundisha kuwa shida inapotokea usitegemee atatokea mtu wa kukusaidia. Ni lazima upambane mwenyewe. Hivyo basi nawahimiza Watanzania wenzangu katika kipindi hiki ambacho nchi yetu na dunia inapambana na ugonjwa huu, tuendelee pia kuchapa kazi kwa bidii ili kujenga nchi yetu. Wakulima watumie mvua zinazonyesha kulima kwa bidii mazao mbalimbali. Waliopo viwandani nao waendelee kufanya kazi, na vivyo hivyo kwa wafugaji, wavuvi, wafanya biashara, wafanya kazi na kadhalika. Kila mtu aendelee kufanya kazi. Miradi mbalimbali inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali nayo iendelee kutekelezwa kwa nguvu zote. Kamwe tusiruhusu ugonjwa huu wa corona kuharibu uchumi wetu. Shughuli zote za uchumi na uzalishaji ni lazima ziendelee. Mwisho lakini si kwa umuhimu, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali nchini kuendelea kuliombea taifa letu. Tofauti na nyakati nyingine, huu ndio wakati hasa ambao sisi kama taifa inatubidi tuwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Na kimsingi hivyo ndivyo vitabu vyote takatifu vinavyotufundisha. Tunapopatwa na shida au majanga, hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu. Mathalani kwa wenzangu wa Kristo, wanafahamu kwenye kitabu cha Pili Nyakati sura ya 7 mstari wa 14, wana wa Israeli walipopatwa na janga la ugonjwa wa tauni, Mwenyezi Mungu aliwakumbusha kumuomba, ambapo alisema, napenda kunukuu: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Lakini hata kwa ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa kwenye Qur'an tukufu,